Mungu. Dehe oye. Naona hapa walengo wameshafika. Na tunakundi la Rosafi linakia kupana misaada kwenye walengo wasiojiweza wazee. Na ndo hao wameshafika na wanakundi wenyewe na wenyewe wameshafika. Naona wanataza mgao. Karibu wanakundi. Asante. Dehe oye. Jambo tena. Ara venu mwana mbele yenu ni kundi la Rosafi Care Foundation. Ni kundi ambalo linahusika sasa na swala la kusaidia wasiojiweza hapa kwetu kambini Nyarugusu. Hivyo ilitupendeza zaidi sana kuja kusaidia na kijiji hichi cha Dehe. Kwa wale ambao wapo kwenye orodha, tena na wale, na ikiwa mtu hajafika hapa na unajua kwamba huyu ni mlengwa, aidha ni msiojiweza, ina maana jina lake halijatokea kwenye orodha yetu. Kwa hivyo tutaomba mwe waelewa na mtafuatisha taratibu kulingana na orodha jinsi ilivyo, kwa sababu tutawaita kwa majina, kupita kwa jina. Vijana wako hapa unapokea kilicho chako. Kama kuna uhusiano kuchukua picha, nimechukua picha pamoja na kundi na lakini naombi moja swai kuondoka nyote ili mpaka mshike picha yote kwa pamoja na hawa watu. Jambo tena. Dehe oye. Shitenda. Shitenda. Rosafi Care Foundation. Oyo tuendele na achi ano beno. Asante sana. Mama benonge towe nchenu shukurani. Odafia gonyemu. Uya. Roda maua. Eno shina yalo go emone unomba. Rosafi Free Foundation, Care Foundation. Malengani ngejua. Kulingana na orodha tulionayo au mwezi wa 7